Anajulikana kwa jina la Zito Zuberi Kabwe. Ni mwanasiasa maarufu kutoka ukanda wa Afrika Mashariki akitokea katika taifa la Tanzania. Huku akiwa ni muasisi wa chama cha ACT Wazalendo. Siku chache zilizopita tuliripoti habari iliyomkashifu Mama Samia Suluhu iliyotolewa na mtandao wa Daily Maverick wa kule Afrika ya Kusini. Kinara aliyehojiwa na kutoa matamshi hayo yasiyofaa kwa Mama Samia Suluhu alikuwa ni Fatuma Karume, binti wa rais mstaafu wa Zanzibar. Ilikuwa ni siku ya tarehe 11 ya mwezi wa 9 mwaka 2020 tulipokutana na habari na huku tukiona mwandishi wake alijulikana kwa jina la Zito Zuberi Kabwe. Habari hiyo iliyoandikwa na bwana Zito iliyosemeka Tanzania Election Time on Urgent Action. Kwa lugha nyepesi ya Kiswahili inayoweza kueleweka na wengi ni kwamba amemaanisha tunapoelekea katika kipindi cha uchaguzi, hatua za haraka zinahitajika nchini Tanzania. Lakini baada ya kupitia mtandao huu na kusoma habari hii tumeiweka hapo ili wewe Mtanzania kwa wakati wako uweze kuipitia na kusoma ili kuona kile kilichoandikwa na ndugu yetu Zito Zuberi Kabwe. Jambo ambalo Watanzania wengi tunatakiwa tuwe nalo macho si ile hali ya Zito kuandikia magazeti ya nje, la hasha, ila tatizo kubwa ni kile Zito anachokiandika cha kulibagaza taifa la Tanzania, hali akijua si maneno ya ukweli. Zito Kabwe alienda mbali zaidi akizizungumzia wiki mbili za mwanzo katika kipindi cha kampeni kwamba zilitawaliwa na mabavu na siasa zisizokuwa rafiki, lakini huku akieleza wasiwasi wake kuelekea katika kipindi cha kura. Watanzania wote tunafahamu fika tume ya uchaguzi kushirikiana na serikali imewapatia kila mmoja ulinzi anapofanya kampeni zake ili kampeni ziendeshwe kistaarabu kwa amani bila tatizo, kama ambavyo rais wa Tanzania aliahidi kuwa uchaguzi utakuwa huru na wa haki. Watanzania mtakuwa mashahidi, ni wiki chache zilizopita toka kituo cha Kenya Human Rights kuomba nafasi ya kuangalia uchaguzi wa Tanzania kupitia katika eneo la Kenya. Leo hii tunamuona Zito Kabwe na yeye akiomba msaada kutokea katika mataifa ya nje katika kuangalia ile hali ya siasa nchini Tanzania, hasa kuelekea katika uchaguzi. Swali ambalo unataka tujiulize, wakina Zito wanafahamu nini ambacho Watanzania hatukifahamu? Wenda wanajua mpango ulioko nyuma ya vurugu anazozizungumza kipindi cha siku ya kupiga kura. Tunachowaomba wakina Zito watueleze ukweli ili sisi wa Tanzania maskini tuweze kujua ni wapi pa kwenda ama tutajiandaa vipi kukabiliana na hali hiyo. Lakini jambo la pili kubwa ni kuviomba vyombo vya ulinzi na usalama vya taifa la Tanzania kuangalia kwa ukaribu matamko haya yanayotolewa kwa kufatana kila wakati kama yanaashiria lolote. Jambo la tatu na la mwisho ni kuwataka Watanzania kuwa makini katika kufanya maamuzi yao katika siku ya kwenda kupiga kura ili wawachague watu wanaweza kuwapa manufaa, haki na amani ya maisha yao. Huku wakijua ya kwamba hawana Tanzania nyingine wala hawana mahali pengine pa kwenda baada ya Tanzania. Kutoka Tana African TV, mimi ni Simon Mzwanda, nikutakie wewe ndugu yangu usambaze ujumbe huu kila unapoona inafaa. Tukutane tena wakati mwingine.